tie urais aenda aoshe hiyo macho kule Marekani kule ngambo. Jambo la pili, mimi ni mjomba, mimi naitwa Stephen Arap Komen kutoka hapa Marakwet. Mimi ni mjomba wenu na nimesikia ile maneno yote mnasema, nimeambatana na kafana wangu na tumeona ile vitu pokot wanauliza ni vitu kidogo kidogo ambaye ingekuwa imemalizwa samani, lakini itamalizwa namna gani kama watu ni wezi? Tutamaliza namna gani kama ufisadi imejaa? Kwa hivyo tawa ndio pokot iweze kwenda mbele. Nimeheshimiwa Raila Amolo Odinga. Jambo la pili, mimi nimeona watu wanakasibu sana Honorable Raila Odinga kusema ati pesa elfu sita haiwezekani. Haiwezekani kwa nini? Saizi wasee wanalipwa shilingi 1000 kwa mwezi, kweli ama rongo? Haya, kuna wamama mayatima ambaye baba yake alikufa ama mama yake, wanalipwa 1000 kwa mwezi, kweli ama rongo? Basi kutoka hapo, Mheshimiwa Marwa ambaye ni PSC ya social protection amesema ataki mambo ya kupeleka chakula kuweka kwa magunia kufanya nini, anataka afikishe chakula kwa wasee kupitia kwa hiyo jamii kaunti 23 iende kila mwezi, kila hiyo jamii ya kaunti 23 atapata 1500. Simulisikia? Akasema hii mambo ya kuchukua mzigo hiyo ni kuipa. Hata unaona mwingine anaitwa mheshimiwa hiyo pia anaitwa Gori ako ndani kwa sababu alilagai. Wewe fikiria unakula chakula na mtu anakufa njaa na wewe unakula chakula. Hiyo ni sio ni mbaya sana. Kwa hivyo mimi nimeshangaa kama 6500 23 counties hiyo si watu ya chini ya 10,000. Alafu baba amesema tu karibu watu 2,000-3,000. 6,000 inawezekana ama haiwezekani? Baba sijui, hata mimi naona mjinga mwingine hapa anaitwa Mutafati. Anasema hata iwezekane. Na ilikuwa yeye alikuwa waziri wa sena ya serikali ya Moi. Na mliona vile serikali ya Moi ilianguka. Kumbe alikuwa na waziri mbovu kabisa ambaye hajui nini inaendelea. Alikuwa anasoma tu Kiingereza. Kiingereza hata ni zero, ilikuwa zero plus zero. Is equal to zero. Kiingereza empty English. Ilikuwa hakuna chochote. Kwa hivyo sijui baba, hata mimi kama sijasoma. Ungepea mimi waziri ya sena, uone nikilipa hii watu mbaya mbufu. Mpaka watu wajue kwamba watu wanalipa. Ya pili, nimesikia profesa akisema mambo ya identity ya Wapokot. Ni ukweli kabisa. Na mimi naomba yo profesa, wewe uwezi kuwa tu kiongozi ya Wapokot. Utawachia wapi Kenya mzima? Atawachia wapi Kenya mzima? Mpaka saizi hatuna kiongozi. Yule mtu tuko naye ni Asala. Mnajua maana ya Asala? Asala ni mtu ambaye anatoa ile vitu wengine wamefanya. Wewe wakati unang'ang'ana kuoa bibi yako, umeenda kwa aita, umepewa mwanamke, yeye sasa anakuja nyamelea huyo. Hataki afanye kazi yoyote. Mliona mambo ya nini? Mambo ya Perisi Tobiko. Mliona mambo ya Tobiko? Anaalika wanaume kwa nyumba hata mzee hakuna. Hiyo ni kusema nini kweli? Na mpaka tumeshangaa na nyinyi wa mama. Unaisaidaje watu kama mzee wa Poma yuko? Hata kama wewe ni kiongozi utaendaje nyumba kama hiyo ambaye mzee ayuko? Mheshimiwa Raila, usifanye maneno kama hiyo. Hiyo ni mbaya kabisa. Basi ya tatu, kuna mambo ya nataka sasa niongee siasa kidogo. Hii mambo ya madam huyu madam MCA amesema. Ah, watu wakipewa madam na kupewa irrigation, ile mambo uliambia watu wa Kitui, vile vile wa Israeli waingia hapo West Pokot, waweka mambo ya irrigation, alafu hii watu wapande mboga, waweze kupanda hata watermelon, wapande ndengu, wapande everything na wapande nevia pamoja na pomerod. Hili, wakati wa kiangazi, chakula inatolewa tu kwa store na ng'ombe inakula. Na hakuna jamii itasemekana ati anaama akienda wapi. Basi, wacha sasa nikuja kwa hii ndugu yetu anaitwa ambaye mnapenda sana. Kusini. Asante. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nimalize hapa. Unajua jirani akienda kwa mtu anasikia mwenye nyumba. Unasikia namna hiyo? Ama unataka kuingia jikoni yangu kama vile ulikataa? Haya, one second. Asante sana. Basi, kwa huyu ambaye tunasema ni mtoto wetu ambaye tunapenda sana. Tunasema Ruto, sijui nini. Mimi nataka niulize nyinyi. Ni nini ameleta katika hii kaunti ya West Pokot?
tuwaje mambo ya barabara. Mimi nimefanya average, asala alisema tumechenga barabara kilomita 10,000. Hata Uhuru alisema. Nimeona kaunti ya Wakale kuanzia huko Bomet mpaka West Pokot ni kaunti 5. Average ya kilomita ya kila kaunti ni 200 kilometers. So 200 kilometers times 5. Sio ni 1,000. Hasa kama ni 1,000 kilometers ilipo tisa iko wapi? Ndio iko huko, iko Murang'a, iko Webuye, iko nini, iko kila mahali. Na juzi akasema ati serikali ya Jubilee ni serikali ya kuwapomba. Kama hawezi kuwapa, hiyo kazi yote itafanyika namna gani? Kwa hivyo asijiite yeye ako group ya hiyo kufanya kazi. Kwa hivyo nataka tu niseme harambee moja. Yangu nikisema harambee semeni baba. Harambee ya pili ni twende mbele na baba. Harambee!